kwa matanga ya mzee Gongera. Your Excellency, the Prime Minister. Your Excellency, the Prime Minister. Ah, hapana. Your Excellency, the Prime Minister. Your Excellency, the Deputy Prime Minister. Nataka nichukue nafasi hii niwakaribishe nyumbani kwa sababu mmeleta pole kwa ndugu yangu Deputy Governor wa Kisii. Mimi ndio Simba Arati. Mbunge wa Dagoretti North. Na nataka niseme mambo kadhaa. Na mimi mnikubalie. Mnataka nitoe mask? Haya. Haya. Nataka niseme haya. Na naomba abantu bami ntombia mure. Ntegete montegerere bya. Naende ekeromogo ntegerera nintegete mbe Kevin Toboronge. Inche nomo jumbe Odagoretti North. Ali Nairobi. Boigo entaite okwana egentege tangani umaite nkorro bo besana. Allow me to say this first in Kisii. Nkorro bo besana ekero to wanza kotenga ase embera yomugaka Gongera. Tegerera. Tegerera, tegerera, bali mwale tuwa tegerera. Inde prepared. Na boigo, ntake tuko teba, ebi ntobibere bienge ncho. Na weni nje, na ende mungo kora wake, liyo kiwa limungo wake. Na bongo seraba anto iskabo pepi. Acha richi mwale tumia tana unkurueli bweye emo. Igobono, tegerera, tegerera. I want just to put it straight. Kwamba, nimesikia hii habari. Kwamba, mheshimiwa Deputy President yuko hapa, mheshimiwa Prime Minister yuko hapa. Na kuna narrative ya dynasty Kenya hii. Ndugu yangu Gashagu amesema hapa vizuri sana. Kwamba MCAs waliongwa na milioni mbili. Kwani sisi wabunge tunaongwa na milioni saba kwa car grant. Si tunapewa milioni saba. Na tunakura mshahara wa milioni moja. Sasa wacha hii porocho ndogo ndogo. Kuambia watu kwamba MCAs. Wacha hiyo biashara. Wacha. Hiyo biashara wacha kabisa. Kitu ya pili, na mnisikize vizuri. Kitu ya pili, atuwezi sema kwamba kuna mambo ya dynasty. Kuna kabila mbili ambazo zimeongeza nchi yetu. Moi akaongoza kwa miaka 24. Wakikuyu wameongoza kwa miaka 35. Tena mtuambie kwamba tugeuke tena tupee mkale kwa miaka 10. Hapana. Biashara kama hiyo hatuwezi. Ni wangapi wanasema hatutaki hiyo biashara? Sawa, asante. Great. Asante. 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 Nataka niseme hivi. Mheshimiwa Ruto, the Deputy President. Wezi tembea hapa Kisii. Osoro kaa, hiyo ni ndogo bwana. Osoro kaa. Kaa Osoro. Kaa chini. Kaa chini. Kaa, hiyo biashara naijua mzuri bwana. Wewe wacha. Kaa chini.
Bwana Deputy President. Bwana Deputy President, uwezi kuja Kisii. Sisi kama wa Kisii hatuwezi kuwa kwamba watu ambao unatembea nao, it's not our face. Unatembea na wezi, wash. Hawa watu ndio unatembea na wao around. Unataka tufanya nini? Kwa hivyo tunaomba. Nataka niseme. Hakuna vile. Ni wangapi wanasema niendelee? Sasa asante. Nataka nimalize nikisema kwamba sisi kama jamii ya Omo Kusii, naomba Bwana Deputy President, sisi wakati wewe ulikuwa ODM pamoja na baba, mlikuwa watu wawili pamoja. Watu wetu wa Kisii wengi waliuawa kule Rift Valley. Omba msamaha hapa sasa. Omba msamaha kwa watu wetu ambao walikufa kule Rift Valley. Wewe wacha. Kwa hivyo nataka kusema hii biashara yenu.